Nsema kulusa? Hmm. Sambo na kavu? Nile soda. Sungeka kata mayai. We, we, we. Abulisha. Nyaman. Ulisha mjinga. Ukome. Ushkua. Bitu. Mama ni watu aliangalia. Kanuwe zako kwa mjinga ni mwe? Choo. Uwoso mchua peta nini? Una gari? Una nyumba? Kabla ulijichukulia poa, sikia hii. Na kupa sababu tano za kujiamini. Moja, uliumbwa kwa sababu. Kwa hiyo kaa ukijua, ukijichukulia poa, bado hujaijua sababu. Mbili, hakuna binadamu wa aina yako. Wewe ni wewe, hakuna wa kufanana na wewe. Si upeo, kibali, wala kipaji. Tatu, kuna mtu mahali anasubiri uamke, uamue, na yeye apate fursa. Kitu ambacho unakifikiria kukifanya kwa muda mrefu, na unachofanya ni kukigairi tu, kinamkwamisha mtu mwingine mahali. Mume wangu nae. Sasa kama umeoa, kaoa mtume. Ngoja nikuulize kitu kwanza. Mimi umenishitua?